6 7 8 9 and 10. Aya, from there weka mikono zote mbele. Naomba bwana Rafael kama yuko area, lock your elbows, unazungusha mkono nyuma hivi. Zote mbili pamoja. Pole pole, pole pole, twende. 1 2 3 4 5 6 7 Come straight. 5 Sikusha zikutane. 6 7 8 5 6 8 9 Pati ni kidogo weka nini? 6 7 8 9 10 timo baki hapo. 1 2 3 4 5 6 7 8 3 5 2 Thank you.
tunaomba msafiri mahali iko akuje hapa ili tuanze. So tutakimbia hivi mara 20 mara 27 peke yake, hataongezea hata moja. Nikisema ukizunguka hivi unafika hapo ni moja, ukizunguka tena unafika hapo mbili, ukizunguka unafika hapo tatu, mpaka 27 27 time, na hapo itakuwa ni 10 kilometers. Si tuko sawa? So tawaomba sasa tuende sote, tuende hapo. Vijana watu wengi wako na talent tofauti tofauti, lakini ziko tu chini ya maji ama ni aje? Na hakuna mtu anashughulikia na refugee athlete ama talented, hakuna. So mimi ningeomba kwa nyinyi vijana wetu wenye kuna hizo talent tofauti tofauti, mujitokeze.
Huta kolela edoye mozamba Yoza vema na linge ya pepli bo Swayo miya jipe miya ye Atabombe longi lokola no pamba eza na vale Ya parke ya viruka o Ambongo no vina ngai na seconde boko na maboko Gima kumbi Mokolo lemba kende kima kembo Oh, wili timbela Mokolo lemba kende kima kembo Kofite ya zaka na edo zozae This is from Mab Dukat, our girl leads. Follow the Danio, Bismahida, Ada Sikara, Dabu Haita Hai, Kudabai Kara. Kula jira lolo lolo niyo adisma heda ada nisikara dab waxay tahay dabay kara diga kula jira naftan dalatee ku dartay saudi gaadi ada baftay tur daqantay demsanida tur daqantay demsanida naftan dalatee aan ku dartay saudi gaadi
Thank you.